Ni waumini wa kanisa la kiadventisti kutoka magharibi mwa Kenya wamepeleka chakula cha msaada kwenye kaunti hiyo. Kama anavyotuarifu Emmanuel Cheboit, wahisani wametoa wito kwa serikali ya kaunti iweke mikakati ya kujenga mabwawa ya kuwasaidia wakati wa ukame ili waweze kufanya ukulima. Katika mikakati ya kupambana na makali ya njaa, Turkana makasisi zaidi ya 10 kutoka kaunti 7 wamewapelekea chakula cha msaada wakazi wa Turkana. Kulingana na kasisi wa kanisa hili James Boyo, waumini wa kiadventisti walijinyima ili kuweza kutoa jumla ya tani 21 ya chakula, ikiwemo mahindi, maharagwe na mchele. Alafu siku ya jana tena pia mahindi zingine zilienda kule mahali naitwa Lokichar. Na asubuhi ya leo megawanya mahindi haya ikaenda na kule naitwa Lokori na zingine zikaenda Katilu. Huku hayo ya kijiri, wakfu wa Pius Ewoton Foundation inaendeleza shughuli ya kugawa chakula katika eneo la Turkana Kusini, vijiji vya Lochakwan na Posmoru na Kakalel. Katika mpango huo wanalenga kuwapa wazee wa kongwe chakula. Waisani wametaka kaunti ya Turkana itilie maanani mpango ya kujenga mabwawa makubwa yatakayotumika kuvuna maji ya kutumika kufanya ukulima kwa miradi ya unyunyizaji maji mashamba. Ningetoa mwito pia kwa serikali yetu tukufu iangalie suluhu la kudumu kama ni kufanya irrigation na kutafuta namna ya kuwa na chakula cha kutosha wananchi wote wa Kenya, kusiwe na mtu anakufa tukiwa na serikali pale. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lochakwan, Turkana ya Kusini.